William Ruto ameungana na marais wengine wa Afrika nchini Ethiopia katika kongamano la kujadili mabadiliko ya tabianchi. Katika kongamano hilo, Rais William Ruto aliwataka marais wa mataifa bara Afrika kuongeza ufadhili katika sekta za afya. Kadhalika, Rais Ruto aligusa swala la kudumisha usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. To assure you our sustained commitment in pursuit of Africa's transformation for shared prosperity, development, peace and security. Your efforts eloquently demonstrates your loyalty to the people of Africa. I am proud to join you in the service of the African people as one of your newest member and pledge to walk this road with you in the spirit of brotherhood and diligently do my part to advance our shared aspirations.